Polundu TV tuko na mheshimiwa diwani wa kata ya Umwe na tunabawabu kuhusiana na miradi ya maendeleo ndani ya kata ile, kutokana na kama ulivyo taratibu unafahamika ya kwamba diwani na msimamizi wa maendeleo katika kata husika. Mimi naitwa Nitin Kudozi na Mheshimiwa Halfan Kurugio, swali langu la kwanza kwako, wananchi wa Umwe wamekuamini kama diwani kijana zaidi kuwahi kutokea kwenye kata yao. Kwako ikoje hii kupata nafasi ya kuiongoza kata ukiwa kijana wa kwanza kwenye kata ya Umwe kuiongoza hii kata? Binafsi nashukuru wananchi wangu wa kata ya Umwe kwa kunipa dhamana, kwa kuniamini mimi kijana ambaye nimebeba maono yao na fikra na mapambano katika kuyaletea maendeleo kata yetu. Binafsi niwashukuru sana na kwangu ni fahari kubwa. Kwangu ni fahari kubwa sana kuiongoza kata nikiwa kijana. Ndio, kipi ambacho unadhani mkakati mkuu wa ofisi ya diwani kata ya Umwe mwaka 2025 2030 unahitaji kuipeleka wapi Umwe? Chini yangu mimi diwani kata ya Umwe, mkakati mkubwa katika ofisi ya diwani kuletea maendeleo katika kata hili ya Umwe. Kuwaletea wananchi maendeleo, kuwanyanyua kiuchumi, kubadilisha fikra zao zilizopo, kuwahimiza katika misingi ya utendaji kazi ili kuhakikisha kila mmoja anawajibika na anapata maendeleo katika jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo mkakati wa diwani kata ya Umwe ni kuhakikisha maendeleo yote yanayohitajika kuja Umwe yanasimamiwa vizuri ili wananchi waweze kupata mafanikio kwa ujumla. Ndio, kikubwa tumeona miradi mbalimbali ikiwemo lami za mitaa, mashule na kituo cha afya na miradi mingi mingine. Kwako unadhani kuna umuhimu gani kuwapa elimu wananchi ya kutunza miradi hii ambayo inaletwa na serikali katika kata ya Umwe? Ni muhimu sana miradi ambayo tumeipata kutoka serikali kuu, kutoka serikali za halmashauri na serikali za kijiji, kwa maana tuitunze miundombinu ambayo imeletwa, kwa maana ndiyo mustakabali wa kata yetu. Kwa maana tumeona miundombinu ya barabara sasa hivi kata ya Umwe na miundombinu ya barabara, kwa maana zimewekwa lami, zimewekwa mitaro, barabara zile ambazo zijafunguliwa tayari upo taratibu wa kuzifungua zile barabara. Kwa hiyo tunao umuhimu wa kutunza huu mradi wa barabara, kwa maana sasa inatuondoa Umwe ya zamani inatuleta kwenye Umwe ya sasa ambayo inakuwa Umwe yenye kuonekana, Umwe yenye kung'ara. Lakini tukiondoa miradi ya barabara, tunayo miradi mingine ya shule. Ni msingi na ni muhimu sana kutunza hii miradi, kwa maana iko miradi inayoendelea kujengwa, kwa maana sisi kama wananchi tunahitajika tuitunze, lakini tulinde, kwa maana kutunza na kulinda ni jambo la msingi, kwa sababu manufaa yanayopatikana katika shule hizi ni watoto wetu sisi kuweza kupata elimu, kuelimika katika msingi mzuri. Hivyo ni muhimu sisi kama wananchi na viongozi kusimamia miradi hii ikamilike kikamilifu, lakini kuitunza kipindi ambacho imekamilika ili iweze kutupa manufaa sisi na kizazi chetu ambacho tunachokitumikia tunachokizaa. Ndio, tumeona pia katika hotuba mbalimbali za Mheshimiwa mbunge wa Rufiji, Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, ya kwamba tunaweza kujiuliza manispaa ya Kinondoni wamefanikiwaje kujenga uwanja wa KMC Complex, na tunaona mikutano mingi ya kitaifa na baadhi ya kiwilaya Ikwiriri inafanyika kwenye kata ya Umwe. Unadhani kuna haja ya kutengeneza ushawishi wa kujenga uwanja aidha uwanja wa Jamaa wa Azimio katika kata ya Umwe, uwanja wa kisasa zaidi, ili kutengeneza aina fulani ya chachu ya maendeleo ambayo inapatikana katika wilaya ya Rufiji? Kiuhalisia iko haja kutengeneza ushawishi, kupeleka maombi kwa viongozi ambao wako juu yetu, kwa maana mheshimiwa mbunge na serikali kuu kwa ujumla, halmashauri, ili kuweza kupata kiwanja cha michezo kwa ujumla wake, kwa maana tukiondoa viwanja hivi ambavyo vya zamani viliasisiwa, hatuna kiwanja cha sasa
ambacho kinaweza kumudu kucheza michezo mbalimbali. Hatuna kiwanja cha michezo wa mpira wa miguu, hatuna kiwanja cha netball, hatuna kiwanja cha volleyball, basketball na hivi vyote ni vitu ambavyo vinahitajika katika mji wetu. Kwa sasa tumeshaondoka halmashauri ya wilaya, tupo halmashauri ya mji. Tunahitajika hivi vitu vyote kuwepo ili kuweza kuinua vipaji na kuweza kuwasaidia vijana ambao wao wamechagua talent ya Mungu amewapa talent katika miili yao kuweza kuwa na vipaji hivyo vya michezo mbalimbali kuweza kuhakikisha wanaisaidia katika maisha yao. Lakini sisi kama viongozi, iko haja kubwa sana ya kuwatengeneza miundombinu salama, miundombinu mizuri ambayo itaweza kuwafanya wao wajisikie fahari kuwa katika eneo la Rufiji, lakini kuweza kuwa kama chanzo cha mapato. Kwa maana tukiwa na kiwanja kizuri ambacho kinaweza cha mpira wa miguu, tunaweza na sisi hapa halmashauri ya mji Rufiji, kwa maana ya Ikurili kata ya Umwe tuko center, na Dar es Salaam tuko center na mkoa wa Lindi. Hivyo timu kama hizi kubwa ambazo zinaweza kwenda kucheza Lindi au zinaweza kwenda kucheza Dar es Salaam zinaweza zikaika kambi Rufiji, kwa maana ya Ikurili, kwa maana ya Umwe, ili kuweza kucheza mechi za mazoezi, baadaye kwenda katika mechi ambazo zinahitajika. Kwa hiyo tunayo haja kubwa kabisa kupata viwanja vya michezo, viwanja vilivyokuwa vya kisasa, ili kuhakikisha tunaweza kuinua mji wetu na tunainua kata yetu katika sekta nzima ya michezo. Ndio, unajua swali langu limekuja katika maeneo mawili. Kwanza kushuhudia vijana wakicheza mchezo wa kama sikusema netball au volleyball katika shule ya Umwe. Lakini pili, ukipita kwenye uwanja wa Ujamaa unaona kuna mchanga mwingi huko pembezoni mwa uwanja upande wa mashariki, upande wa ya kusini, lakini au upande kusini mashariki na upande ule kule wa tunasema magharibi mwa uwanja. Kuna mtu akawahi kuniambia mbona unajazwa mchanga mwingi sana hapa, kwa hata kujenga uwanja nini? Na maana nikasema nipata nafasi ya kukaa na diwani wa Umwe, labda inaweza ikawa exclusive kupitia Polondo TV ya kwamba labda hii mipango ya ujenzi wa uwanja wa Ujamaa tayari imeshakuwa katika mambo fulani sisi hatujui. Mbona bwana, swali lilikuja katika mazingira haya. Kwa sasa kujibia kwamba tuko tayari kwenda kwenye kutengeneza uwanja, hapana, kwa maana ndo tayari sasa hizi sisi kama viongozi tunabeba hilo jukumu na hilo wazo la kuhitaji maombi, kwa maana kwenye halmashauri na kwa mheshimiwa mbunge pamoja na serikali, ili tuweze kuona tunapata uwanja wa kisasa. Lakini ule mchanga ambao uko pale kwa maana ulihifadhiwa na wenzetu hawa ambao wanatengeneza miundombinu hii ya barabara. Tafsiri yake ni ile ya kutengeneza mitaro na nini, lakini sio kwa sababu ya ujenzi wa uwanja. Wale watu wa TARURA walihifadhi pale kwa maana ya kuhifadhi kwa mara moja, ili wanapokuwa wanataka kutumia katika shughuli za ujenzi wa barabara basi waweze kutumia, lakini sio kwa sababu ya ujenzi wa uwanja. Lakini hilo hoja ya uwanja tayari ipo katika ofisi ya diwani, kwa maana miongoni mwa vitu ambavyo natamani viwepo katika kipindi changu ama aidha ni katika utawala wangu huu 2025 2030 niweze kupata angalau viwanja vya michezo vitakavyoweza kuwafanya vijana waweze kutumikia michezo wakiwa katika sehemu salama zaidi. Sawa kabisa. Eneo gani ambalo unalifikiria linahitaji kuwa na huo uwanja? Ni pale Ujamaa, labda kuwa na panaweza kutosha kuwa na kiwanja zaidi ya kimoja, au kiwanja ni kile kimoja cha mpira wa miguu, wengine basketball na viwanja vingine wapambane kwanza? Kwa sasa tunahitaji kupata kiwanja kikubwa kizuri cha mpira wa miguu, kwa maana kwa kata ya Umwe sasa hivi ukiondoa uwanja wa Ujamaa umewekwa kama uwanja wa matamasha mbalimbali ya masherehe za kiserikali na za kichama. Lakini bado ukiondoa hapo, tuna kiwanja ambacho kipo tunakitumia kwa sababu ya mpira wa miguu, ni kile cha pale shule ya msingi Azimio. Ambapo uwanja una nyasi fulani umenyooka vizuri sana, ila ni uwanja wa taasisi ya shule, kwa hiyo tunatumia pale. Lakini tunaona sababu kubwa ya kutafuta eneo lingine la kutosha kuweka viwanja hivi vyote vya michezo, kwa maana tutakapokuwa wazo limekamilika na limekwenda vizuri, na maana tutapata eneo jingine zuri ambalo litakuwa linaweza kubeba viwanja hivi ambavyo tumeviainisha, kwa maana wa mpira wa miguu, netball, volleyball, basketball na michezo mingine ambayo sasa itakuwa kama sehemu ya kuweka mvuto katika kata yetu, lakini kuongeza kipato kwa ujumla wake. Kwenye swala kuongeza kipato, kuna kitu kingine pia kwenye kata ya Umwe ambacho wageni wengi wakija wakigundua lazima watoe sauti. Bwawa la Umwe
inaonekana ni kama sehemu fulani ambayo wanaiangalia kama sehemu ya utalii, sehemu nzuri ya utalii. Bichi zile kama zitatengenezwa vizuri, lakini lile bwawa lenyewe kama watavuliwa mamba labda na kuifanya sehemu fulani kuwa kama ya kuogelea, michezo ya kuogelea na vitu vingine kama hivyo. Kwako kama diwani, una plani yoyote ambayo umeifikiria kuhusiana na bwawa la Umwe? Plani ipo, lakini kwa sasa nafikiri ni waombe tu wananchi waanze kwanza kutunza, kwa sababu bwawa lile sasa hivi linatoweka kwa kasi, kwa maana wananchi wameweza kufanya matumizi ya makazi mpaka karibu na bwawa. Kwa hiyo si vyema kufanya makazi, sio vyema kufanya makazi wala kilimo, kwa sababu tunakiua kile chanzo cha maji ambacho kipo pale, na kwa namna moja ama nyingine inaweza kuondoa ile taswira ya bwawa lenyewe. Kwa hiyo mipango ipo kama ofisi, kwa maana bado hatujaanza kuifanyia kazi, lakini kwenye ofisi, miongoni mwa vitu ambavyo natamani kuwepo katika kata yangu ni hiyo sehemu ambayo sasa watu wataweza kwenda kupumzika wakiwa na msongo wa mawazo, wakiwa na sherehe mbalimbali kwenda. Lakini kabla ya kufanikisha hili, kwanza eneo lile la bwawa lenyewe linahitajika liwe sehemu nzuri ambayo sasa tunaamini hili ni bwawa na limeondolewa katika watu wale wameondoka katika yale maeneo ambayo tunaamini tunaweza tukawekeza, ili kuhakikisha tunapokuja kuwekeza katika swala zima la fukwe, kwa maana ya bwawa lile kwa sehemu kama ya fukwe ya bahari, basi eneo lile linatumika kama fukwe, lisio tena linatumika na matumizi mengine ya kijamii. Ndio bwana, huyu ni diwani kata ya Umwe, Mheshimiwa Halfan Kurugio, bila Khalid Mkudozi, ili Bulongo TV, na tunabawabu kuhusiana na miradi ya maendeleo kwenye kata ya Umwe. Kama unahitaji pembejeo mbalimbali za kilimo, Chanoga Agrovet wanakukaribisha ofisini kwao ambayo ipo mtaa mrefu Ikwiriri. Ukihitaji mbegu bora za ufuta kama Lindi White na ziada zinapatikana pale, lakini pia kama unahitaji aina tofauti ya dawa za majani, bwana, hizo dawa zinapatikana pale Chanoga Agrovet, na wanakuuzia kwa bei nzuri kabisa ambayo inakufanya uweze kufanya kilimo chako ukiwa huna wasiwasi, huna mawazo juu ya kuzalisha mbegu bora kabisa za kwenye mazao yako. Na kwa kipindi ambacho tunaelekea kwenye msimu wa ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei rahisi kabisa ambayo ina maslahi kwa mkulima. Yaani wananunua kwa bei nzuri ambayo ina maslahi kwa mkulima. Hao ni Chanoga Agrovet ambao wanapatikana mtaa mrefu, na ukinunua bidhaa yoyote kwao unapata zawadi, lakini kama umeagiza ukiwa nje ya Ikwiriri wanakufikishia ulipo, ikiwa gharama za usafiri zinapatikana kutoka chini yao. Lakini pia Rwanda Hardware ambao wao ni wataalam kabisa kwenye masuala mazima ya vifaa vya ujenzi. Wana vifaa vya aina tofauti vya ujenzi, kutaka nondo, simenti, wana pia machepe, wana vifaa vya aina tofauti. Wanakukaribisha sana ofisini kwao Ikwiriri, ambayo ipo pale kwenye matenki mengi. Kama umetokea terminal ya Ikwiriri unaelekea kusini, mkono wako wa kulia utaona matenki mengi, basi ujue hapo ndio Rwanda Hardware. Na nje pia kuna magodoro ambayo pia ni kati ya bidhaa ambazo wao wanauza. Rwanda Hardware anakuambia jenga nasi na uwe na uhakika kabisa wa nyumba yako ama jengo lako. Bado tuko na diwani kata ya Umwe na tunabawabu kuhusiana na miradi mbalimbali ya maendeleo pale. Mheshimiwa, mimi kitu kikubwa kingine ambacho nimewahi kukisikia kutoka kwenye midomo ya watu, najua muda mwingine nakuwa na maswali yangu, muda mwingine nakuwa na maswali kutoka kwenye maoni ya watu mbalimbali, ni kwamba pamoja na serikali kuleta miradi ya lami za mitaa kupitia TARURA, ipo mitaa ambayo bado haikupata lami au inawezekana isipate lami kutokana na upya wake, lakini pia kutokana na zoni yake. Hawa ambao hawajapata lami, nini ambacho wanaweza kufanya wao kama wao? Hawawezi hakuna namna ya kuwahamasisha kuandaa njia ambazo zinaweza kupitika, magari yanaweza kupitika, alafu zikawa zimetengenezeka vizuri kutokana na nguvu yao wenyewe kama wananchi. Hii ipo katika
namna ya kuwatengenezea hamasa wananchi kutunza barabara ambazo hazijapata lami bado kutoka TARURA, au wanasubiri mpaka TARURA itie mkono ndo wao wataonesha nia ya kuweza kuisaidia TARURA? Hizi barabara ambazo hazijawekwa lami, kwa maana ziko na namna mbili. Ziko barabara ambazo tayari zimeshafunguka kwa maana zinatambulika kimitaa, na ziko barabara ambazo bado hazijafunguka kwa maana zipo lakini hazijafunguka, tafsiri yake ni hazijachongwa. Kwa hiyo kwenye hizi ambazo hazijafunguka kwa maana hazijachongwa, bado ziko chini ya TARURA ambazo na zao zenyewe zina taratibu za kutengenezwa, kwa maana tutakapokuwa tumekwenda kwenye vikao vya bajeti na baraza kwa ujumla wake, tutapata barabara ambazo za TARURA ambazo wanataka kuzihudumia, tutaziainisha, tumepewa kilomita ngapi, na sisi kama viongozi, kama mimi diwani, naamini na kupitia viongozi wangu, baraza langu la maendeleo ya kata, kwa maana wenye viti wangu wa vijiji na vitongoji, tutaweza kuziainisha barabara ambazo zinahitajika zifunguliwe, na TARURA wataleta fedha, kwa maana tutazifungua hizo barabara ambazo bado hazija. Kuna barabara nyingine bado ambazo zipo katika mchakato. Zipo barabara ambazo zipo katika mchakato, kwa maana TARURA ziko chini yake, zinakwenda kwa budget, kwa maana budget sasa hivi kiasi gani, mwezi zimepata kilomita ngapi, kilomita kwa mfano tumepata kilomita 5, 6, 10, na zao hizo sasa sisi tutazipanga barabara ipi sasa tuende kwenye hizi kilomita zetu 10 tulizopata, ama 20, barabara ipi tukipaumbele tuifungue, barabara ipi kipaumbele tuifungue. Kwa hiyo hayo yatafanyika kwenye ofisi ya diwani, tafsiri yake kwa maana na vikao vya maendeleo ya kata, tutakapokuwa tumekaa kujadili barabara ipi ni korofi natakiwa tufungue, tutafungua. Lakini hizi ambazo bado zimeshafunguka lakini hazijawekwa lami, zipo bado, mpango mkakati upo, na kwa muongozo wa Mheshimiwa Mbunge, barabara zote za mitaa ambazo zimeshafunguka zitawekwa lami awamu kwa awamu. Kwa hiyo ni waombe wananchi waendelee kuwa na subira na uvumilivu kwenye kipindi hiki ambacho miradi inaendelea kwenye mitaa mingine, kwenye mitaa yao awamu itakayokuwa imefika, na wao watafikiwa na lami, na naamini kabisa kwa uwezo wa Mheshimiwa Mbunge kwa kushirikiana na Dr. Samia Suluhu Hassan, mitaa yetu yote hii ambayo ipo kwa utaratibu itawekwa lami. Ndio, tukizungumzia swala zima la huduma za afya sasa, tunaona kata ya Umwe kuna ujenzi wa kituo cha afya, huu ukoje? Lakini kulikuwa kuna usumbufu kiasi gani kutoka kata ya Umwe kwenda mpaka Ikwiriri kupata huduma za afya kwa mama wajawazito, wagonjwa, magonjwa ya operesheni na magonjwa mengine? Kwenye idara ya afya kwa sasa hivi Umwe iko sawa vizuri. Mwanzo kulikuwa na shida, kwa maana wananchi wote wanaotoka Umwe, kwa maana maeneo kama Mandela, maeneo ya Mtanange na maeneo mengine yote yanayohusiana na Umwe wanakwenda kwenye kituo cha afya cha Ikwiriri, ambacho ni ukitoka kwa Mandela kwenda kituo cha afya Ikwiriri zaidi ya kilomita 7.